majina yangu ni Vania Makocheng, nasoma katika shule ya Acacia Crest Academy. Niko katika grade la 4. Nitanukulia kitabu napendayo, Sungura Mpanda Ngazi, imeandikwa na John Kobia. Imechapishwa na Kenya Literature Bureau. Wanyama walikuwa wamekusanyika chini ya mwembe. Mwembe ulikuwa na maembe mabivu na mabichi. Lakini, maembe yaliwavutia wanyama zaidi ni yale mabivu. Hata hivyo, hawakuwa na namna ya kuyafikia. Mwembe ulikuwa mrefu ajabu. Mwembe ulikuwa na utelezi. Kila mnyama aliyejaribu kuukwea, aliteleza na kuanguka. Nusuru wakate tamaa. Ilikuwa ni kama kuwa na wali kisha ukose kijiko. Wanyama walikuwa na nia ya kuyala maembe, lakini hawakuwa na njia ya kuyafikia. Baadhi ya wanyama kama fisi walidondokwa na mate walipoona maembe mabivu yakining'inia kwenye mwembe. Fisi alijaribu kuukwea mwembe. Aliteleza na kuanguka. Aliumia mguu wake wa mbele. Alianza kutembea akichechemea. Wanyama walifikiria jinsi ya kuyapata maembe hayo. Fisi alikuwa na wazo. Akawaambia, tunaweza kutafuta mawe kisha kisha tutarusha tukilenga yale maembe mabivu. Yakianguka, wa kwanza kula atakuwa mimi. Wanyama wote waliangua kicheko. Mambo ya fisi kujifikiria kwanza yaliwafanya wacheke hadi mbavu zikaanza kuwa